Anaitwa mongoose almaarufu kwa jina la Kiswahili Guchiro. Guchiro haogopi nyoka king cobra wala kidogo, na yuko chap kwenye miguu yake kumkwepa na kukwepa sumu za nyoka. Bahati mbaya leo sio siku nzuri kwa cobra, hivyo inamlazimu aondoke kwenda kuvamia kwenye vitundu vya ndege waitao weavers, almaarufu kwa Kiswahili kwera au ndege wafumaji. King Cobra akijitahidi kupanda kwenda kutafuta mawindo ya chakula. Ndege wanapata alert. Thankfully, the weavers are not alone. Wakiendelea kutoa sauti za kupambana na kuita wenzao. Bahati nzuri wanampiga na kumuondoa. That's quite enough for the cobra. Hivyo leo King Cobra hajafua dafu, anaondoka akiwa na njaa kali.